We chenjeu nini, acha kunichanganya bwana, umesikia? Mimi na fight mchana usiku kwa sababu yako wewe kukuletea mzigo uliokamilika afu unaniletea. Oa wewe unaniweza, una nichukulia unaniweza? We mama Amina nini wewe? Sasa nisikize kwa makini. Vita yangu mimi na wewe itaendelea pale ilipoishia. Na nitahakikisha na kufuatilia hatua kwa hatua ili nijue mabaya yako yote. Bibi, mimi nadhani akili yako haiko sawa. Na hata hivyo, Mungu anakupigania sana. Nadhani ulitakiwa wewe uwe kichaa. Mungu akusaidie sana. Sina muda kuongea na wewe. Naye anapenda kuzurula, suka ilekea wapi? Halo. Bee, mambo. Mi Leila. Ndiyo nazungumza paka kuona. Nipo nyumbani. Haya, poa. Poa. Dada naye suka enda wapi? Nilitamani yeye ndo hawe wa kwanza kuniona. Umepewa nguvu kidogo tu, unaanza kuzulazula kama mbwa koko. Huh? Nimekuja kufuata nguvu zangu. Sina muda wa kupoteza. Lakini nimekulipa. Nimekupa 2020. Nimeruka na kupotea mara mbili tu. Alafu sasa hivi unaniambia nikupe nguvu zako? Eti 2020. 2020 kitu gani? Nige nguvu zangu, sina muda wa kupoteza. Kama unataka kuendelea kubaki na nguvu, ongeza maokoto. Nipe elizi yangu. Basi sawa, nimekuelewa. Nyumbani kwangu ni pale. Twende nyumbani kwangu. Nitakuongezea pesa. Unajua siamini. Uamini nini? Hivi unaona kweli? Naona. Hebu niambie nimevaa nini? Sasa naona umevaa shati jeusi, suruali nyeusi, kikoti iko, raba. Dai, sema Mungu ni mkubwa sana. Mimi namshukuru sana Mungu. Unajua nini? Sasa kwa hii. Hii ulivyo hivi. Mimi na furaha sana. Mimi kwa nakuomba basi utoka hata out. Kweli? Eh, twende same kuzungumze hivi. Unajua nini? Wewe nawe. Sema hizi nywele zimekaa ovyo ovyo. Angalia hata kitambaa basi. Sina nenda kuchukua mtandio ndani. Basi chukua tuondoke. Poa. Sasa hivi. Mkubwa. Shikamo. Kuna swali nataka nikuulize. Sitaki upindishe maneno yote wala umunye maneno. Hili swala letu la kukusanya nguo za ndani ni nani mwingine anafahamu? Hakuna mtu mwingine madam zaidi ya mimi mwenyewe. Ile kazi sulinipa mimi na mimi ndo naifanya mimi mwenyewe. Na kuuliza tena kwa mara ya mwisho. Ni nani mwingine anafahamu siri ya mimi na wewe?
Hakuna madamu, ni mimi tu mamangu. Ndugu yangu unanijua hisi. Nilijua hilo kwa sababu nilikutana naye. Sasa basi. Mpe angalizo. Mwambie siri hii ni ya sisi watatu tu na sio mtu mwingine. Kwani mpaka sasa hivi mna ngapi? Kama 98 hivi. Wala mnanipa hamasa. Naomba mniletee baadaye. Ndio kitu gani tena kile? Wewe unaniambia kwamba mmemalizana na yule mama, sasa natafuta nini hapa? Sijui, mimi shamalizana naye. Sijua anataka. Ha? Ni tamasiara si ndio? Sikiza nikwambie. Yule mama nilikutana naye. Na kwa taarifa yako yule ni mtawi. Kwa hiyo sasa wewe endelea kucheza naye. Endelea tu hivyo. Yaani mimi nilivyojua uliponiambia twende out. Nikajua unanipeka baa. Tukale, tunywe, tufurahi. Kumbe umenileta huku. Ni ngapi mimi na mijoka na mimbu. Leila mpenzi wangu. Mimi nishakwambia siko sawa kiuchumi. Lakini naamini siku moja maisha yangu mimi yatabadilika kwa sababu pesa ni kitu ambacho kinatafutwa. Na kingine unatakiwa ujue kwamba mimi na mapenzi ya dhati kwako. Halafu Leila, haujui kama maji ni tiba? Wanaume ambao hamna hela, mnajua sana kujitetea. Hebu niache na stress zangu mimi. Stress gani tena? Si kwa huyo mpumbavu alionisababishia matatizo yote. Paka leo hii mimi nipo hapa natazama mimi maji michafu. Isingekuwa yeye, sasa hivi nipo zangu kwa dela na kunywa zangu maziwa. Nimesha nenepa mtoto wa kike. Wewe unamfahamu? Ndio namfahamu. Na nasema hivi, haki ya Mungu na mtume, siwezi kukubali paka nilipize kisasi. Leila, kama huyo mtu aliweza kukufanya alivyokufanya mwanzo na sasa hivi kakurudishia afya yako, mimi ningeomba tu tulie, kwa sababu anaweza kufanya kitu zaidi ya kile alichokifanya mwanzo. Ni bora tu ungeachana naye. Yaani kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu ni mwanaume muoga. Muoga alafu maskini. Utanisaidia nini kwenye maisha yangu? Hebu niache. Leila. Wala Leila. Leila. Kasema shangazi yake amelala. Yeye yupo chumbani, kwa hiyo wewe nenda. Au sio? Umetisha kinoma mwanangu. Au sio? Jero hili hapa, au unasemaje? Adery. Adery. Hivi kumbe bado unakujaga hapa eh? Na unachokitafuta nyumba hii utakipata. Wewe subiri. Yaani kumbe kabisa ananyemelea anafuata kabisa ananyemelea anafuata. Wewe. Mimi sipendezwi na ile jambo la kuwa nakuja hapa nyumbani kila mara. Ili hali mimi sio rasmi. Na unajua mila na tamaduni za sisi wa Afrika. Sikupaswa kufanya hivi kwa sababu hapa mimi ni kama ukweni. Hivyo mimi nina habari njema. Habari njema? Zipi hizo? Nataka nikuoe Leila. Na nishazungumza na wazazi wangu na nikawaelezea sasa hivi uko sawa, unaona na unazungumza pia. Na wao wenyewe wakubaliana na mimi. Yaani wako tayari hata kesho. Kweli zumu. Kweli tena. Kingine nafikiri baada ya ndoa yetu
tutaondoka ile eneo. Utaishi mbali sana na hapa. Kwa sababu najua hautakuwa unajisikia vizuri huku unaona watu wakuzalisha kipindi ambacho walikuwa na matatizo. Elumba. Nashukuru sana kwa kila kitu. Ila bado mimi nina kinyongo sana. Kinyongo kipi tena? Ni kuhusu yule mtu alionizalisha na kunipotezea muda. Bado sijalipiza kisasi. Leila, lakini sishakwambia achana na haya mambo. Kama mtu kakurudishia afya yako, haina haja tena kufuatilia haya mambo. Nimeshakwambia, sipendagi wanaume waoga. Tena sipendi kabisa. Sasa basi, kama unataka kukunioa mimi na kuondoka na mimi baada ya ndoa yetu, nisaidie kulipiza kisasi. Tofauti na hilo, sitaki kuolewa. Njoo hapa. Wakati nakuja nimefanya mazingira yangu, unajua ile. Nimeongeza mbili hapo. Kwa hiyo ziko 100 sasa hivi. Wakati nakutuma hii kazi, kuna maelekezo nilikupa. Hivi ulielewa wewe? Eh, mimi nilielewa. Nilielewa na ndio maana na fight na pambana ili nikuletee kitu kilichokuwa sawa. Nilikwambiaje? Mimi nakumbuka kwamba uliniambia nitafute nguo za ndani za wanawake ambazo zimeshavaliwa na ndio ninachokifanya mimi. Ah, kumbe unaelewa. Ila tu unaniletea dharau, si ndio? Kivipi madam tena? Kivipi, si ndio? Katika huu mzigo chupi ambazo zimevaliwa ni tatu tu. Zilizobaki zote ni mpya na tena zimenunuliwa dukani. Acha upimbi wako wewe. Mimi na fight kukuletea mzigo afu unaniletea madharau. Wewe chenjeu nini, acha kunichanganya bwana, umesikia? Mimi na fight mchana usiku kwa sababu yako wewe kukuletea mzigo uliokamilika afu unaniletea. Wewe wewe unaniweza, unanichukulia unaniweza? Wewe mama Amina nini wewe? Nisikize nikwambie. Mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria. Na wala siwezi kutapeliwa na wajinga kama wewe. Nahitaji nguo za ndani za wanawake zilizotumika. Na hili sio ombi, ni amri.